Hawa watu wamekuja kishari. Mara ameshuka, dii kwapi? Mati, mna mdogo wangu aitwa Mati. Akambia dii akai hapa. Dii mfateni kwao, kwani nyinyi mjua kina dii? Dii mfateni wapi? Mfateni kwao. Mara wazozana na Chiba. Nini bwana, Mati ambia mna niondokeni bwana, hatutaki sisi vurugu hapa. Haya, mara basi akatoka. Ikatulia. Mara sasa tuona wale waondoka zao, sijui hata waliongea nini. Ile Chiba akajibu jeuri, wakashuka tena, ndio akaanza kupiga makwanja kwenye nini meza. Ehe, ndio hicho kizaza kikaanza. Basi sasa akatoka ndani mwenye angalia mziki, ajaamue shoga yake ndo anipigia na rafiki yake yani. Chiba sasa, yule mfulana akimfuata Chiba huko, Chiba aruka aenda kwingine. Ikabidi basi akae wapi? Kati. Kwani vipi? Awe niache, nitakutia kisu sasa hivi. Aya, ile nitakutia kisu kashamkita. Ti. Hatujui. Ndio tumesikia hapo sasa, aulizwa na yule kaka, kwani chanzo nani? Makidea muuliza. Chanzo nini? Huyu marehemu ndo asema hawa wanawake wagombea wanawake, chanzo ni wanawake. Kisha sina kwanza kabisa kumfuata ni D. Kujadi hapo kumfuata D ikawa amemkosa. Si umeelewa? Kumkosa wakaja akanunguza matukio na mimi hapa. Na mbona sababu pia na mimi hapa kunungua matukio, kuna msichana ambaye anatembea naye ambaye huyo Abu alikopo ni mtu wake zamani. Ila sasa shasha ambaye sasa hivi anatembea na mimi hapa. Kujadi hapa mimi nimekaa zangu hapa na kunywa chai na kuna wenzangu. Hao wenzangu wakakaa tuli wametulia. Oh, wakaja hadi hapa. Vipi lipo wapi? Dia yupo, dia yupo. Wakabidi wachukue mapanga, akatoa kanipata mimi hapo. Upi hayupo hadi pale cho mapanga. Mimi ngaambia vipi, kuna nini? Kwanza wakanipiga kwanza ngumi yao mixi mababa manipiga sana. Bibi tulisema shukuru Mungu aliomba simu wote kuja mwanzangu kunitetea. Basi ambaye sasa ni marehemu karoka zake ndani hadi nje, kuna nini? Habibi ndo mshikia Abu kumzuia kwamba usifanye hivyo. Abu wewe nenda. Abu akukubali na akachomoa kisu na akamjia. Ni kwamba mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 majira ya saa 5 kwa maeneo ya Makorola, kwa Papu kata Makorola tarafa ya Ngamiani kati, mmoja ambaye anajulikana naye kwa jina la Abasi Rashidi Msambawi, Muislamu miaka 24, ni mfanyabiashara anakaa maeneo ya Makorola. Alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali eneo la shingoni ambacho tunahisi kwamba ni kisu. Na mtu ambaye aliyetumiwa kufanya tukio hilo alijulikana kwa jina la Abu Mwangezi. Pamoja inaonekana kwa alikwenda kundi kubwa, lakini aliyemchoma kisu alitambulika kwa jina hilo, jina moja la Abu Mwangezi. Na chanzo kinaonekana kama ni ugomvi ambao unahusianisha na mambo ya kimapenzi. Baada ya kufanya tukio hilo walitoweka, na yule alipata msaada wa Samaria wema akawa amempeleka kwenye dispensari ya Makorola, lakini baadaye alihamishiwa hospitali ya Bombo, lakini baadaye alifariki dunia. Operation tunaanza operation kali ya kuwatafuta, mtafuta kwanza kuhusika mwenyewe, lakini na watu wengine walioshirikiana naye kufanya uhalifu huo. Nafikiri na pindi tutakapopata basi tutawaita kwa jamii. Ukiangalia swala kubwa sasa hivi, kuna changamoto kubwa la mmomonyoko wa maadili. Watu waendelee kuongozwa wa dini, wazazi, kila mmoja aendelee kuhakikisha malezi mazuri kwa watoto, kwa sababu ukiangalia hata umri wao ni vijana. Ni kwa sababu pia wamekosa malezi mazuri, ndio maana wanakuwa wanafanya vitu ambavyo vitagharimu maisha yao, lakini vinagharimu maisha ya watu wengine. Kwa hiyo tuangalie sana hili swala la mmomonyoko wa maadili, tuache hizi tabia za maugonjwa yasiyokuwa na maana, mabisati ya soko maana, na wakati mwingine kutumia vitu ambavyo vinapelekea kufanya matendo ambayo ni ya kihalifu. Kwa hiyo tuendelee kuliongelea sana hili swala la mmomonyoko wa maadili. Wazazi, viongozi wa dini, lakini na jamii kwa ujumla, tuone ni jinsi gani tunarekebisha, wapi tulikosea katika swala la mmomonyoko wa maadili.